Na mtazamaji, jioni ya leo tunaanza na taarifa zetu kutoka Eldoret, ambako sasa mbinu mpya ya kulaghai watu mashamba imeibuka, ambapo wazee wanahadaiwa mashamba kwa misingi ya uekezaji kwa kutumia jiwe linalodaiwa kuwa lenye thamani. Na baadhi ya familia mjini humu wakisimulia namna walivyopoteza mashamba yao kupitia biashara hii ya hada. Na mjono wa nyamana tufungulia Nipashe na taarifa kuhusu jiwe hili la utapeli. Mimi sijawahi kuona kwa macho yangu. You've not assisted. These people are dangerous. They can even kill us. Hili kwachi, shamba yangu napitishwa tarehe 2 mwezi wa tarehe 4 mwezi wa 2 2020. Umeshaweka tu sahihi kwa hiyo karatasi. Jua kwamba shamba yako imeenda. Mji wa Eldoret, ama jina la kimajazi Sin City, mbali na kuwa mji wa miamba wa riadha, wengi wanalia kwa kulaghaiwa hapa. Hivi majuzi, mahakamani tuliwapata washukiwa wakuu walioshtakiwa kwa makosa ya ulaghai wa mashamba ya mzee mmoja. Jiwe hili ndilo linalotumika kuwapumbaza wazee mjini Eldoret kuwa ni jiwe lenye bei ghali mno na linauzwa kwa shilingi milioni 65 pesa taslimu. Usilolijua ni mtego wa kuwavutia na kuwafanya wengi kupeana hati miliki za mashamba yao wakitarajia kupata mgao wa pesa hizo. Ni mchungaji Mary Chepkonga, mke wa mzee Charles Siano, ambayo tulitanganywa na tukaipiwa shamba. Tereine mwesu wa pili 2020, hii ya kapus, pali metronion home, watoto naishi, wachuku naishi, mama naishi, watoto yangu wanaishi huko. Ati mtu naitwa yake. Alipitisha tarehe 4 mwezi wa 2 2020 kabla sijaonana na yeye. Tulionana yeye tarehe 4 mwezi wa 7. Hilikwachi shamba yangu napitishwa tarehe 2 mwezi wa tarehe 4 mwezi wa 2 2020. Hiyo ni swali na inaenda watu wa lands. So hii mawe iko kwa hii Eldoret, iko Nandi, iko Wasingi, iko imehama sasa imeenda sehemu ya wapi? Imeenda Nakuru. Hii ni kuosha wasee. Kijana huyu kwa jina Brian ndiye hutangulia kutumwa, akionekana mtulivu na mara nyingi hutumia picha alizopiga na wanasiasa kuwatishia waliolaghaiwa kuwa anajuana na wakubwa. Kisha, baada ya Brian kukushawishi, yeye atakupeleka kwa jamaa huyu Bwana Salil, ambaye ndiye mkuu wa kundi hilo. Leo, tuliwapata wanne wa kundi hilo mahakamani kwa makosa ya kumnyang'anya mzee Charles Yano mashamba yake yote manne. Mzee Charles Yano ni afisa mkuu wa polisi mstaafu, na licha ya kujinyima na kujinunulia mashamba na hata mengine kujenga, amepoteza yote na sasa yeye ni skuota nyumbani kwake. Lakini ilikuwaje hadi akapeana hati miliki zake zote nne? Nikaona ile namba ni Brian, Brian Kiblangat Kiprop, akapika simu tena. Kaambia mse iko wapi? Kaambia niko Charanganyi. Sema ningetaka unisaidie. Kuna mse sehemu ya Tangle Bay uko East Pokot. Hako na mawe. Na kawe hiyo mawe, aka specified kusema meteorite. Ile mawe natoka uko juu. Ilikuwa nichukue pesa kwa title, ndio yende sasa kwa pay down payment 5 million. Brian akasema mzee, tutafanya nini? Nimesema gari yangu hii niuse, nikaambiwa ni 700. Hawezi kuleta hiyo mawe. Unipe security ya kusimamia pesa nipate, niende kuleta mawe, alafu niuse msungu. Alafu hiyo title deed yako itasimamia tu wakati title deed mawe imeenda kwa msungu, pesa inakuja, alafu title deed yako naruti na commission yako nakuja. Na hiyo ikafanya sasa title deed kusimamia isainiwe kwa advocate ya mtei, an advocate
company. Matatizo yake yote yalianzia hapa alipokuwa akinunua nyasi za ng'ombe wake katika barabara hii ya Eldoret kuelekea Ilula. Yano aliambiwa kuwa aleta hati miliki ya kwanza itumike kukopesha pesa zitakazowezesha kuweka malipo ya kwanza, ndiposa mwenye jiwe hilo liruhusiwe kusafirishwa kutoka Tanglubei hadi Eldoret. Yano hadi sasa hajaamini kilichofanyika na leo amekimbilia mahakama kumruzuku na kumrejeshea mali yake. Kesi ambao hatucha wahi kuongea inakuwa postpone. Sauri yake kakuns wanatembea kila pali. La, kwa mgonjwa leo, usikuje kotini. Afisa ambaye pia hakutaka kutambulika na ambaye pia anachunguza kesi hiyo, anaelezea jinsi wanne hawa wana nguvu za kifedha na wanafanya kila juhudi kushirikiana na mahakama na pia afisi za ardhi kaunti wasiningishu kuwanyanyasa wakaazi. Kwa sababu hawa wenye uwezo wa kuwa na pesa wanakuja wanaenda kwa polisi, wananunua polisi wanakuvictimize. Ukitaka kukuja hata kwa mwanga kuuliza, na ukitaka kukuja kwa mwanga kuuliza mimi nimetapeliwa, hao polisi immediately wanakupigia simu na wanakuambia wewe unaona watu vile wenye wanatupa kule kwa bahari. Unajua yana kuniko, utajua yana. Ukisikia mambo kama hiyo kwa sababu wewe ni mzee, utastuka na utanyamaza, kwa sababu ukikimbia hata kwa lawyers wengine, hata lawyers wale wengine wako hapo Eldoret, ukikimbia kwao, wengi wao, sitaki kuwataja kwa majina, wengi wao ni watu wa washush. Shamba la mkewe Yano alilolinunua baada ya kuchakarika na kuuza makaa kwa miaka mingi pia limenyakuliwa. Naona ni kama hao watu walikuwa na nia mbaya, nistuke, nikufe, watoto wangu wasikuwe na uwezo wa kuuliza. Wasikuwe na uwezo wa kusema shamba ni yetu, watasukumwa nje kwa sababu wako na title. Sio yeye tu, familia hii ya mzee Joseph Kiprono Korir wamepoteza shamba lenye ekari 5 na lenye thamani ya shilingi milioni 20 eneo la Chepkoilel kupitia njia hiyo ya kununua mawe. Shamba hili la kifamilia lililonyakuliwa limewaacha maskini, huku walio walaghai wakiwatishia maisha kila mara. Cha kusikitisha ni kuwa msajili mmoja kutoka afisi ya ardhi kaunti ya Wasingishu anadaiwa kushirikiana na walaghai kubadilisha vyeti miliki vya mashamba bila kufuata sheria. If not assisted, these people are dangerous. They can even kill us. The process ya kuuza shamba alifanya kila kitu, lakini kumeona na transaction hakuna pesa tulipewa. Mpaka mzee amekuja retire, tuuze shamba tufanyie nini? Tuuze asset ile tulipata kwa chasho tufanyie nini? Kwa familia ya Yano na Kiprono Kipkorir ambao ni baadhi ya waliolaghaiwa, kwao ni ombi kwa mahakama kukamilisha haraka kesi hii. The issue has been pending, so we are asking the government, especially the president of Kenya, because this is his home area, can he assist us to make us have our property back. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Wasingishu. Na bila shaka mtazamaji, tunaamini kwamba kitendawili hiki cha jiwe hili la utapeli kitateguliwa haraka iwezekanavyo, ndio yule ambaye anastahili kuwa na haki aipate haki yake.